Karibu sana katika video nyingine ambapo katika video hii tutajifunza somo la pili katika hatua yetu ya kwanza ya namna ya kuandaa ubongo kuweza kumiliki biashara. Somo hili ni tutajifunza na kufundisha siri 3 za watu wanaopata mafanikio makubwa duniani. Siri 3 za watu wenye mafanikio na watu ambao huwa wanapata mafanikio makubwa sana kuliko watu wengine. Kwa nini kuna watu wanapata mafanikio kiurahisi kabisa, lakini watu wengine wanahangaika sana bila kuona mafanikio ya kuridhisha? Kwa nini kuna watu wanatumia nguvu nyingi sana lakini mafanikio ni kidogo, lakini watu wengine wanatumia jitihada za kawaida, wanaonekana hawako busy in such a way, lakini mafanikio yao ni makubwa sana? Siri kubwa ni nini hasa? Yako mambo 3 makubwa ambayo unapaswa kujifunza. Ni mambo simple ambayo hata wewe na mimi tunaweza kuanza kuyatekeleza na maisha yakaweza kubadilika kabisa. Ukiweza kuyaelewa haya mambo 3 na kuanza kuyafanyia kazi kuanzia leo, maisha yako yataanza kuwa simple sana. Maisha yako yataanza kuwa mepesi kwa sababu uwezo wako wa kutimiza mambo ambayo umejiwekea, malengo yako, utaanza kuwa ni mkubwa. Utakuwa na uwezo mkubwa wa kufikia yale mambo ambayo umejiwekea. Jambo la kwanza au siri ya kwanza ya watu wanaopata mafanikio makubwa kiurahisi, tunasema kwamba wanajua ni kitu gani hasa wanataka, alafu wana njaa ya kuhakikisha kinatimia. Yaani wanajua ni nini hasa wanataka. Wana ubayana wa hali ya juu. Tunazungumzia clarity. Yaani ukimuuliza kwamba lengo lako ni nini, kama ni kwenye biashara, atakwambia mimi nataka kuingiza kiasi fulani, na ili niweze kuingiza kiasi hicho lazima nipate wateja kiasi fulani, na ili niweze kupata wateja lazima nifanye hiki na kile na kile. Yaani wana picha kamili. Ukimuuliza lengo la mwaka, anajua ni kitu gani hasa anataka kutimiza. Ukimuuliza anataka kufanya ni kazi gani ambazo anapaswa kuzifanya kwa siku ya leo aweze kulisogelea lengo lake, anajua. Ni watu ambao wanajua nini hasa wanakitaka na wana njaa kali ya kutimiza. Njaa tunazungumzia ile sasa hamasa ya ndani ambayo mtu anakuwa nayo ili kuhakikisha kile ambacho anakitaka kinatimia. Hapo inakuwaje? Cha kwanza kabisa, wanajua nini wanataka kutimiza. Kwa hiyo kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye maisha binafsi, kama ni kwenye malengo binafsi, anajua ni kitu gani hasa anataka kutimiza. Kama ni ujuzi, anajua ni ujuzi gani hasa anataka kuwa nao. Kwa hiyo anajua sifa, yani wanajua nini wanakitaka kukitimiza. Lakini cha pili katika kujua wanachokitaka, tunasema wanajua nini wanatakiwa kufanya ili wapate wanachokitaka, au wanajua wamtumie nani kuweza kupata wanachotaka. Hata kama hawezi, yani anajua nini anatakiwa kufanya, kwamba ili niweze kupata mafanikio, kwa mfano labda niingize kipato cha 500, labda lazima niuze bidhaa fulani, labda bidhaa zangu kila bidhaa inaniingizia faida ya shilingi 50,000. Ili niweze kuingiza 500 lazima nihakikishe ninafanya mauzo 10. Au labda kama anaingiza 10,000 labda lazima afanye mauzo 100 kuweza kupata hicho kipato. Kwa hiyo anajua nini anatakiwa kufanya ili aweze kupata kile ambacho anakitaka. Na kama yeye anafikiri hawezi, basi anajua nani amtumie kuweza kupata anachokitaka. Inawezekana ni mtu ambaye labda atakuwa ni kama coach wa kuweza kumcoach kuweza kutimiza lengo lake. Inawezekana ni kutafuta mentor. Inawezekana ni kushirikiana na mtu mwingine mwenye ujuzi huo. Inawezekana ni kuuliza watu wengine ambao wanaweza kumsaidia kutimiza lengo alilonalo. Kwa hiyo anajua kwamba hata nikishindwa nikimtafuta fulani atanisaidia. Hiyo ni sifa mojawapo ya hawa watu. Wanajua nini wanatakiwa kufanya, kwa sababu ukishajua unachokitaka lazima uende pati B ya kujua
nini cha kufanya ili uweze kutimiza hilo jambo. Lakini kitu kingine ni kwamba wanaelewa vizuri kwamba wanatakiwa kuwa watu wa aina gani ili kuweza kutimiza malengo yao kwa uharaka zaidi. Anajua anachotaka kukitimiza. Kwa hiyo lazima sasa ajue pia ni vitu gani, yani au anatakiwa awe mtu wa aina gani. Kwa sababu hauwezi kuwa na lengo halafu kwa mfano na lengo labda la kumiliki biashara mtandaoni. Sasa lazima ujue wewe unatakiwa uwe mtu wa aina gani, labda ujenge ujuzi wa aina gani, labda ufanye kazi za aina gani ambazo zitakusaidia kuweza kulitimiza hilo lengo. Kwa hiyo sifa moja hapo ni kwamba wanaelewa vizuri wanatakiwa kuwa watu wa aina gani, kwa sababu mwisho wa siku lengo jipya ina maana kwamba linataka mtu mpya. Yaani ukishaweka malengo mapya ina maana kwamba na wewe umeamua kuwa mtu mpya. Lazima ufanye vitu ambavyo ulikuwa ufanye mwanzo, lazima ujenge tabia ambazo ulikuwa hauko nazo mwanzo zitakazo kusaidia kutimiza hilo lengo. Kwa hiyo ni siri ya kwanza ya watu wenye mafanikio na wanaofanikiwa kiurahisi. Wanajua nini wanakitaka na wanajua nini wanafanye ili waweze kupata wanachokitaka, lakini pia wanajua ni tabia gani ama wanatakiwa kuwa watu wa aina gani ili kuweza kutimiza hicho kitu. Kama ni kuamka asubuhi sana, kama ni kufanya mazoezi, kama ni kujifunza ujuzi ambao utawasaidia kuweza kupata matokeo, wanajua. Yaani wanajua kabisa, wanaubayana. Na kati ya kitu ambacho kinavutia mafanikio kiurahisi ni ubayana. Unapokuwa na ubayana unaondoa vitu ambavyo vitakuwa ni kama vinajaa kichwani lakini havikupeleki popote. Kuna watu wanakuwa busy lakini hawatimizi chochote. Kuna bwana mmoja aliwahi kusema kwamba unaweza kuonekana uko busy sana, una juhudi nyingi sana, lakini ukawa hauendi popote. Ila watu wanaofanikiwa, cha kwanza anajua anakoelekea, anajua nini afanye na anajua anatakiwa awe mtu aina gani kuweza kutimiza anachokitaka. Kwa hiyo ni one side ya watu wenye mafanikio. Lakini kitu cha pili ambacho ni siri kubwa ya watu wenye mafanikio makubwa duniani au watu ambao wanatimiza malengo yao kiurahisi, tunasema kwamba wamejenga imani ya kupindukia kuhusu uwezo wao wa kutimiza malengo waliojiwekea. Yaani wamejenga imani ya kupindukia. Tukisema imani, nafikiri unaelewa kwamba mtu anakuwa ameamini lengo lake, amejishawishi vya kutosha kwamba hiki kitu kinawezekana, hiki kitu ni haki yangu. Kwa hiyo imani inamsaidia kuweza kujenga nidhamu ya kufanya chochote kile ambacho anaweza kukifanya. Kwa sababu kama ulishawahi kunifuatilia hata kwenye masomo yangu ya mwanzo, nilishawahi kuzungumzia sana habari ya imani. Sababu mojawapo watu wengi hawafanikiwi ni kwa sababu hawana imani na malengo yao, hawana imani na uwezo wao kwamba wanaweza kufanikiwa. Sasa kama hauna imani, hata kwenye somo lililopita nimekufundisha kwenye habari za identity. Ina maana kwamba kama hauna imani, hata ukiamua kufanya jambo utafanya kwa kujilazimisha. Kwa sababu kwanza hauamini kama unaweza. Kwa hiyo kama hauna ile imani, ina maana kwamba hata nikikwambia fanya hiki na hiki uweze kupata mafanikio ambayo unayataka, hauwezi kufanya kwa sababu kwanza hauamini. Ni ngumu sana kulazimisha mwili au kujilazimisha kufanya kitu ambacho kwenye ubongo hakipo. Hata ikitokea utafanya kwa kujilazimisha, na ikitokea changamoto kidogo tu unaacha kwa sababu kwanza hauamini. Hauwezi kuwekeza pesa kwenye kitu ambacho haukiamini. Eti uweke pesa kwenye kilimo, sijui kwenye matangazo mtandaoni kuweza kupata watu kama hata imani haujaijenga. Ni ngumu sana. Au wewe mwenyewe tu hauamini, haujioni kama unaweza. Ile identity yako inakufanya ujione wewe ni mtu ambaye sio rahisi kupata mafanikio. Ina maana kwamba hilo litakuwa ni kufuli namba moja ambalo litakukwamisha. Kwa hiyo sifa za watu ambao wanafanikiwa ni watu ambao wamejenga imani ya kupindukia kuhusu uwezo wao wa kutimiza malengo.
Kwa hiyo kama ameshakuwa na imani, anajua mimi naweza nikaingiza kiasi fulani, kama ni lengo la milioni 1, anajua naweza kuingiza, very simple, inawezekana kabisa. Kwa hiyo amejenga imani. Imani tulisema ukiwa na imani, ina maana kwamba imani inakupa mawazo mbalimbali, inakupa ubunifu wa namna ya kutimiza malengo. Usipokuwa na imani, mara nyingi unakuwa unapata ile mawazo ya kwa nini hauwezi. Tambua kwanza hauna mtaji, kwamba kwanza hauna, wewe huwezi. Yani utapata vijisababu vingi vya kukuonesha kwamba wewe hauwezi. Lakini ukiwa na imani thabiti, utapata mawazo ya kwa nini unaweza, na ukiyafanyia kazi utaweza kutimiza malengo. Kwa hiyo lazima uwe na imani ambayo haitetereki, haiyumbishwi na chochote, haiyumbishwi na mtu yeyote. Na ukiweza kuchunguza vizuri, watu wenye mafanikio ni watu ambao wanajiamini sana. Yaani ukimpelekea mawazo ya kumkatisha tamaa, mara nyingi hawasikilizi, kwa sababu wameshajenga imani ya kupindukia kwenye jambo lao, kwenye uwezo wao. Hiyo ni sifa ya pili, ni siri ya pili ya watu wenye mafanikio makubwa. Siri ya tatu ya watu ambao wanapata mafanikio kiurahisi, tunasema wamejenga nidhamu ya kufanya vitu vyenye kuwapelekea kupata mafanikio. Wamejenga nidhamu, wamejenga mazoea. Aishajua kwamba ili niweze kupata mafanikio fulani, lazima tumesema cha kwanza, anajua anachokitaka. Anajua mtumie nani, anajua nini afanye, anajua ni mazoea gani aweze kuyafanya. Alafu cha pili tumeshasema hapa, anakuwa na imani ya kupindukia kuhusiana na uwezo wake. Kwa hiyo cha tatu sasa kinachokuja ni kwamba anajenga mazoea. Mazoea gani? Mazoea ya kufanya, mazoea ya kuchukua hatua, mazoea ya kupambana, kufanya vitu ambavyo vitamsaidia kupata mafanikio. Kwa hiyo akiamka asubuhi, anajua kabisa lengo langu ni kupata wateja 100 kwa mwezi, au lengo langu ni kupata wateja 30 kwa mwezi. Na ili niweze kupata hawa wateja, kila siku lazima labda nizungumze na wateja 10 kuweza kumpata mmoja, au labda nipige simu kadhaa, au labda nifanye matangazo. Kwa hiyo wamejenga mazoea. Ni watu ambao wanaishi kwa discipline, wana nidhamu fulani. Hata ukimpigia simu, mara nyingi anaweza kuambia nipigie baadaye, kuna kazi ninafanya. Kwa nini? Kwa sababu ni kipaumbele. Kwa hiyo haruhusu vitu vingine ambavyo sio lengo kuweza kuvamia malengo aliyojiwekea. Na ndio maana ukienda hata kwa watu ambao wamefanikiwa, mara nyingi kama hauna appointment naye, hawezi kukusikiliza, kwa sababu haukuwa kwenye ratiba. Na akitaka akupe muda mrefu, atashindwa kutimiza malengo aliyojiwekea. Hiyo ndio sifa mojawapo ya watu ambao wanafanikiwa. Kwa hiyo hata wewe lazima ujenge hizi tabia. Lazima ujenge nidhamu ya kufanya vitu bila kujali hisia. Unajisikia haujisikii, fanya. Na ukiweza kujenga hizi tabia kwa kipindi fulani, inafikia sehemu inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Hauoni kazi tena. Hauoni kama ni taabu, hauoni kama ni kitu cha ajabu. Kwa sababu kama hujazoea, itafikia sehemu umefanya leo, kesho umeshindwa, kembalo kuna vitu fulani vimeingiliana, unaanza tu kuchati. Lakini utakapojenga mazoea, utaweza kupata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo ni sifa mojawapo au siri ya tatu ya watu wenye kupata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo lazima ujue ni mazoea gani unapaswa kujenga, ni nidhamu gani unapaswa kuijenga ili kuweza kutimiza malengo uliyojiwekea. Hauwezi kuweka lengo la kuingiza milioni 1 kila mwezi, lakini vitu unavyovifanya ni vya kuingiza shilingi 100,000 au shilingi 50,000. Utaishia kuliona lengo lako ni ndoto. Lazima lengo lako liendane na nidhamu. Lazima lengo lako liendane na nidhamu ambayo itaweza kukusaidia kutimiza hilo lengo. Kwa hiyo binadamu ni watu wa mazoea. Lazima ujenge mazoea. Ukiamka asubuhi unapiga mswaki, unaoga, sijui unafanyaje, basi jenga nidhamu ya kufanya vitu hivyo, iwe kama ni kitu cha kawaida kwako. Sio kama unajilazimisha, ni kitu cha kawaida wewe kupiga simu, ni kitu cha kawaida wewe kujifunza ujuzi, kufanya matangazo. Kwa hiyo jenga nidhamu ya mafanikio katika kufanya vitu ambavyo vitakusababisha kupata hayo mambo. Kwa hiyo hilo ndio somo la sifa za watu wanaopata mafanikio kiurahisi, na katika somo linalokuja nitakufundisha sasa namna ambavyo na wewe unapaswa
kuanza kujenga ubayana katika haya mambo. Tukutane katika video inayokuja.